Mimi kwanza nashukuru sana Bwana Ali Hassan Joho ambaye ni waziri wa lands. Juu leo hii ametoa speech poa sana. Amesema yeye alikuwa nje kwa hali ya matibabu ya afya yake. Na amerudi form na amesema maandamano ili inakuja. Yeye mwenyewe ataongoza maandamano Mombasa. Na ata, baba ndiye atakuwa nyuma yeye akiwa mbele. Sababu baba mpaka atambuliwe yeye ni nani. Joho ameongea leo, tunakushukuru bwana Joho, hii maneno ya hapa ya Jakaranda ikufikie ya kwamba yeye akuwe kiongozi hata wa kesho. Asante sana Joho kwa hiyo speech yako. Ya pili, mimi nawaambia hivi wa Kenya, time is up. Mumesikia mapombe zinaondolewa State House. Maanake ni hii, wale wa, wanakunywa pombe wote muondoke, mufuate hizo pombe, sababu baba akunywi pombe anaingia hapo. Musafishe State House. Mukishaondoa pombe, nyinyi mufuate hizo pombe mukitoka. Baba anaingia hapo, kila kitu aze kuwa safi. Tunataka nchi hii, maandamano ile inakuja, watu wote tokeni, mukue kwa barabara. Ile sufuria mtu anasema ukifunika kwa kichwa inamuudhi, mubebe mbili mbili. Tunataka kuonyesha dunia mzima ya kwamba Ruto amelemewa na uongozi wa nchi hii. Unajua nyinyi hamjui, William Ruto na Uhuru Kenyatta walikuwa wamekomboa nyumba miaka 10 iliyopita. Walikuwa wamekodisha nyumba na walikuwa naishi kwa hiyo nyumba moja. Na hii nyumba wakati walikuwa naishi, huyu Ruto alikuwa akianza kusumbua Uhuru wakikaa. Hakuwa anaosha vyombo. Yeye anarandaranda hivi akirudi anapata chakula imeiva anakula. Yeye alikuwa na, si mnakumbuka timu tangatanga? Si yeye alikuwa akitangatanga, lakini akipata chakula imepikwa anakula. Akipata mavuo manguo zimevuliwa zimeandikwa anachagua ile ya kuvaa. Alikuwa akimsumbua wakiishi pamoja. So baadaye huyu bwana Ruto wamekaa kwa hiyo nyumba. Alafu baadaye sasa Uhuru walikuja wakahama. Sasa kuhama kutoka, sasa yeye alirudi kama amevaa kofia kwa ile nyumba ile tu walikuwa nakaa. Sasa kuingia hapo, sasa anamwambia mwenye nyumba ati hii nyumba siwezi lipa sababu mwenye alikuwa nakaa hapa amevunja kioo, na mwenye alikuwa kiishi hapa ameharibu floor. Na unajua saa hiyo alisahau, alitoa kofia, na mwenye nyumba anamwambia, na wewe ukisema hivyo si mlikuwa mkiishi hapa na yeye, na hiyo vioo ni nyinyi mlivunja, na hii floor ni nyinyi mliharibu. So William Ruto sikuambia ya kwamba ati hii serikali inaenda kombo sababu mwenye alikuwa kwa serikali ni Uhuru Kenyatta. Hiyo ni uongo, si uongo. Yeye alikuwa deputy president, na constitution inaruhusu yeye ange resign aseme hii serikali huyu jamaa anapeleka vibaya, mimi natoka na kaa kando. Lakini amekula ushuru ya Wakenya akilipwa mishahara hiyo miaka yote, alafu anakuja kuambia ati Uhuru ndiye aliiba pesa pale. Hiyo pesa ikiibiwa, tunakuuliza wewe William Ruto ulikuwa wapi? Na tunakuuliza wewe Kashagwa, wewe wakati ulienda kwa treasury, wakati mnaapishwa pale, unarudi unasema pesa imeibiwa. Nani alikutuma uende uangalie kama pesa iko ama haiko? Na tunakuuliza Kashagwa, na ungepata pesa ungerudishia nani report? Na vile tunakujua wewe. Asanteni sana wanabunge. Mambo ikirudi ya maandamano inakuja. Na my friend, mimi nasema hivi, hata hiyo mazungumzo mnafanya, mnafanya mazungumzo ya kufanya nini? Wewe utafanyaje mazungumzo na mwizi? Mtu kama alikuibia kura, hata sasa mtu akiiba ng'ombe yako na umpate na hiyo ng'ombe, mnaambiwa fanyeni mazungumzo
mukatanishe hiyo ng'ombe huyu aende, muishi aende na hii, mwingine aende na hii. Inafanyika wapi? Hakuna haja ya mazungumzo. Hiyo mazungumzo hata mkosane kabisa ndio tunataka. Ichemuke. Asanteni sana. Na hiyo maneno fikie Gachagua.